Alfajiri njema yenye baraka zake Mwenyezi Mungu nikitumai kwamba mzima wako popote pale ulipo. Jina langu ni Liz Mutoko, nikukaribisha kwenye mdahalo wa siasa hapa ambapo huwa tunazungumzia masuala tofauti tofauti ya siasa nchini na zaidi siasa za mtu binafsi. Na siku ya leo ninaye mheshimiwa MCA mmoja tu wa maana ambaye alichaguliwa katika eneo la Kahawa Sukari, ukizingatia kwamba ni eneo la Wakikuyu, lakini yeye kwa ametoka katika jamii ya Wajaluo na hivyo hivyo akapata kuchaguliwa katika nomination. Andaona nasi Edi Tamati. Karibu. Nashukuru sana. Asante kupata nafasi kuwa nasi katika mdahalo wa siasa. Nashukuru sana. Nimesema tu MCA sijataja jina ndugu, yes. Jitaji jina la kwako. Asante sana kwa kunikaribisha hapa. Mm-hmm. Bwana sifiwe. Mm-hmm. Sifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Cyrus Umundi. Mm-hmm. Mtaani wananijua gearbox, mtambo wa chuma. Mm-hmm. Ama tokelezea na Sairo. Kwa nini ukasimama katika eneo la Kahawa? Kahawa ndo mahali nimezaliwa. Mm-hmm. Mimi nimezaliwa hapo Kahawa Barracks kwa kambi ya jeshi. Mm-hmm. Baba yangu alikuwa askari. Mm-hmm. Na mama pia alikuwa anauza samaki hapo nje. Mm-hmm. Ya Barracks. Mm-hmm. For almost 30 years. Kwa hivyo miaka yako yote umekulia katika eneo la Kahawa? Mimi birth certificate yangu ni ya Kahawa. Mm-hmm. Na nimezaliwa Kahawa. Mm-hmm. Na wale watu tunakusomea na kuishi kila kitu ni hapo Kahawa. Mm-hmm. Na bado Kahawa ndo ushago ya wajukuu kwetu. Okay, yes. Hii ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kusimama? Hii ni mara yangu ya tatu. Mhm. Nimesimama 2007 kama councilor. Mhm. Ukafaulu ama ukafaulu? Nilikuwa namba 2. Mm-hmm. Sasa hiyo ward ilikuwa kubwa. Mm-hmm. Kawe ndani, kawe askari, nimeshika mpaka. Kwa hivyo zilikuwa zimegawanywa namna ambavyo zimegawanywa siku hiyo. Sasa hii ward ni tatu. Mhm. Sasa hii zimegawanywa, zimesplitiwa sasa hii ward ni tatu. Mm-hmm. Ambaye ni kawe askari, kuna Vitodhwa na kuna Kahawa Sukari. Mm-hmm. Sasa mimi nimebaki na Kahawa Indari Ward. Mm-hmm. Yes. Ndio hapo ndo ulisimama. Hapo ndo nimesimama. Kwa chama cha Jubilee. Hizo mola tatu, mola mbili. Mm-hmm. Nimesimama na chama cha ODM. Mhm. Sasa hii 2017 ndo nimejoin chama cha. Kwa hivyo wakati ambapo ulisimama na chama cha ODM huko faulu katika ile eneo ni kwa kuwa lina mizizi ya Wakikuyu zaidi. Lina mizizi lakini bado nilikuwa kwa ODM. Mhm. Kiangalia performance yangu katika siasa. Mm-hmm. Performance ilikuwa mbaya. Mm-hmm. Ilikuwa mzuri. Ilikuwa nzuri. Yes. Ndio ukaamua kuvuka katika hiki chama. Ni nini kilikufanya ukavuka? Tunasema the power belongs to the people. Mm-hmm. Na wananchi wanakuambia hapana, wewe ni kiongozi mzuri. Mm-hmm. Join Jubilee. Mm-hmm. Ili uweze kutufanyia kazi. Mm-hmm. Na mimi siku sita niliwaambia kama ni haukuona ugumu kwamba wewe ni mjaluo na una join Jubilee ambayo watu wengi wanaipiga kwamba especially opposition kwamba haijafanya kazi yote. Jubilee sikuona ugumu wote. Mm-hmm. Ukiangalia kwa sasa Secretary General wa Jubilee ni mjaluo ambaye ni Rafael Tuju. Mm-hmm. Na this is a national party. Mm-hmm. Na wananchi wakishakuambia wewe fanya hivi because mimi kura yangu ni moja. Mm-hmm. Na kura iko na wananchi. Mm-hmm. So wananchi wakikwambia sikuwa na uoga because ni yao ndo walinidirect wakaniambia tunaweza kukuchagua. Lakini ukihama shida tu ni chama. Chama shida ni na chama. Hivyo ukami Jubilee. Kwa baadhi ya changamoto ambazo umepitia ukiwa Jubilee ni kama zipi? Manake watu wengi wanasema hamna usawa kule. Changamoto kwanza nimepitia changamoto mingi sana. Mm-hmm. Kwanza first Friday wakati kulikuwa na nomination. Mm-hmm. Wale opponents waliweza kuungana. Mm-hmm. Wakangangana jina yangu kakosa kwa ballot paper. Kwa hivyo bado jina alikuwa. Jina alikuwa hiyo Friday nomination. Mm-hmm. Sasa nikabahatika nikakuwa mtu wa kwanza kupiga kura. Mm-hmm. Kupiga kura kuangalia list ya MCA jina yangu hakuna. Mm-hmm. Ilibidi uchaguzi simame. Mm-hmm. Hadi suluhisho ipatikane. Mm-hmm. Na uzuri chama ikairisha uchaguzi wote. Kwa hivyo wakati ambapo jina lako alikopatikana ukaripoti lile wananchi walisimama na wananchi walisema kama jina yake hakuna kuna hatupigi kura. Kura. Wananchi walisema kama jina yake hakuna sisi hapa tumekuja kupigia gearbox kura. Mm-hmm. Kama jina yake hakuna. Ndio hivyo sisi hakuna mali. GSU walikuja, RDU walikuja wakasema wananchi wameshaongea. Mm-hmm. Sasa wewe returning officer beba sanduku yako rudi nayo Ruiru. Na hivyo ndio kukaenda. Hivyo ndio kukaenda. Baada ya kubadilisha ndio sasa ukapata nafasi. Nikapata nafasi nikarudi kwa chama. Mm-hmm. Na chama nikaandikia barua, chama wakanisikiza. Mm-hmm. Mm-hmm. Na chama wakasema jina yake likuwa na ilikuwa imepotelea kwa printer. Mm-hmm. Na chama ilichukua hatua kwa wale watu walifanya hiyo vituko. Mm-hmm. Na wale mastaff walifanya hizo vituko chama iliwachukulia hatua. Mm-hmm. Come Tuesday. Mm-hmm. Jina yangu ilikuwa kwa debe. Ilikuwa. Mm-hmm. Kwa ballot paper na picha ilikuwa. Ndio mkaingia. Tukaingia. Mm-hmm. Na pia tulipata changamoto.
because unapata watu wanajiuliza, our opponent wanasema mara huyu jamaa si genuine member wa Jubilee. Wanahisi kama kidogo wewe ni mall, umetumwa tu kuchunguza mipango ya Jubilee. Ama mimi ni mjaluo kwanza, sana mjaluo. Sifai kwanza kukua katika Jubilee. Na tu bisadu ule mtu anaongoza hiyo kitu na anapiga ukabila ni chief wa hiyo area. Juu yeye ni Mkikuyu, anahisi mjaluo ana haki. Ana haki na anatembea bado kwa line, anaambia watu msipigie mjaluo kura. Wanasema msipigie mjaluo kura, lakini akisema msipigie mjaluo kura, wale watu wanaambia ndo wale wamekuja kunichagua. Mimi ningependa kusema vijana ambao tuko nao. Vijana tuko nao. They are bringing great revolution. Angalia siasa ya wakati hii. Hii ni siasa inapigwa na vijana. Ile siasa ya kasumba ya kitambo ilikuwa na wazee imeisha. Au watoto wamekuwa machukua, au watoto ndo wanasafa, au watoto ndo wanaumia, au watoto ndo wanahitaji mahitaji mengi. Na unaona amesoma mzuri, fairly kama kawe ndani. Unapata karibu 65% ni graduates. Mlikuwa mmesimama watu wangapi katika kahawa wendani hiyo time mkichaguliwa katika nomination? Wendani tumesimama watu 11. Na tulikuwa na mwanamke mmoja, hao wengine walikuwa ni wanaume. Na ukiangalia fairly distribution ya votes, because tulifungua polling station around 11. I got close very early at around 6:30. Ukiangalia the trend na ile period watu wachache walipiga kura, na ukiangalia ile pattern ilipigwa kura, utaangalia votes zangu na wengine, utaona kweli wananchi walikuwa wanataka kupata. Kulikuwa na big margin. Hakuna mwenye aliamka akakupinga kusema kwamba hujachaguliwa halali. Nimepelekwa kwa tribunal, nilipelekwa kwa tribunal na candidates wote tena. Wakati nilishinda waligang wakanipeleka Jubilee tribunal. Na ile tribunal ulikuwa unaona inatatua kesi. So tribunal ikawasikiza, wakasema kitu kwanza, na wakiongoza tuna ule chief bado anasema ati huyu alitoa watu Madhare, alitoa watu Kariobangi, wakuje kumpigia kura. Kitu ya pili, huyu alikuwa na intend ku cause violence. Kitu ya tatu, huyu si mwanachama wa Jubilee. Kitu ya nne, waliandika allegation mingi. Na ambazo si za kweli. Sasa hiyo mimi unajua sikuingilia sana. Mimi nilitoka katika tribunal. Na nikakuwa na wakili wangu pale. Nilikuwa na wakili kama watatu hivi. Tukasomea mashtaka. Tukasikizwa. Kitu ya kwanza mimi nikawaeleza. Mimi kitu ya kwanza nilikuwa mtu wa kwanza kupiga kura. Na wakati nilipiga kura, mimi niliondoka wapi? Kwa kituo nikaenda zangu. Mimi hata sikukaa pale. Mimi nilirudi asubuhi wakati nilianunciwa winner. Kuwa mshindi. Haya, kitu ya pili, mimi si mwanachama wa Jubilee. Na kama mimi si mwanachama wa Jubilee, iliwezekanaje jina lako liwe? Liwe. Na kitu ya pili, because kuna lipa almost 20,000 ya membership fee. Na mimi wakati Jubilee ilikuwa nafumiwa Kasarani, mimi mwenyewe nilikuwa. Wakati women parliamentarians walikuwa nazunguka Ruiru, mimi nilikuwa. Na wengine hawakukua. Lakini sasa wanasema allegations. So chama ikafanya research yake. Na wakisema mimi ni ODM, mimi ni design ODM, chama cha ODM kitambo sana. So hizo documents zote tukafanish chama. So chama kuangalia wakaona hii ilikuwa ni fitina tu, ikatupilia kando. So hiyo kesi yote walileta, wakaambiwa they cannot support their case. Na hii ni utani, because nyinyi watu kumi kufuatana na mtu mmoja, na hii waliona hii ni tribal. Na chama ikasema this is a national party, it's not a Omondi, but hii ni Omondi ya chance. Asafu wakazi wakawe ndani. Kwa hivyo unaweza kusema chama cha Jubilee kilikutendea haki, na huwa kinatendea haki watu wengine. Chama cha Jubilee, mimi nakwambia, ingekuwa kwanza kesi yangu kama mimi mjaluo, na mimi mwenyewe ni Kiambu, kitu ya kwanza at the first wakati walileta malalamishi, mimi mwenyewe ningeumia na ningetupwa justice. Na uangalie uzito watu kumi wameenda pale, na wako na other forces zinawasukuma kutoka nyuma. Hao watu kumi, mimi kwanza kitu chama cha Jubilee kingetupa nje. Kwa nini na recommend na commend kazi ya Jubilee na ile panel ya tribunal kuna nini? Hiyo imeonyesha demokrasia na inaweza simamia haki na ukweli. Because mimi hakuna pesa nimetoa ndio tribunal in favor. Hakuna chochote nimefanya mimi, it was just unfair process. And that's why mimi
nashukuru sana chama cha Jubilee kwa kunicommodate na kunipatia nafasi ya ya kubeba bendera ya Jubilee kaundani ward. Okay, hiyo ni nzuri, ni hiyo ni side ya Jubilee ambayo watu wengi hawajataka kuiongelelea na nashukuru wewe kuifichua. Ukiwa mjaluo hivyo ulivyo, unahitajika. Watu wengi wataona labda utapendelea SDNY lakini umesimama. Alafu jambo lingine pia rais mwenyewe. Wakati alisikia nimechaguliwa pale kaundani. Rais mwenyewe alitoka. Rais mwenyewe alitoka ikulu. Akakuja Githurai. Akakuja kukuona. Akapiga simu kwa nataka kuona huyo Mundi. Nikiwa Githurai. Alifurahia sana. Akasema hii ndio barabara nataka wa Kenya tufuate. Hii ndio kitu imetusumbua sana. Na kama wananchi mnaweza solve problem nyinyi wenyewe kuchagua na kutengamana hivi. This is what I want as a country. Kwa hivyo baada ya wewe kushinda rais alifunga safari kutoka ikulu kuja kuona. Personally akakuja na katembea akaenda mpaka Juja. Juja kuna Mwindi amechaguliwa. Yaani ukiangalia namna rais anafurahia vitu kama hizi. Anaona sasa kidogo tunakuwa kisiasa na tunamachua demokrasi. Na ukiangalia kama chama cha Jubilee ukiangalia mpishi anachaguliwa, ukiona mtu wa baiskeli anachaguliwa, ukiona street boy anachaguliwa, that is democracy. Katika strongholds za Jubilee na hao watu wajatumia pesa, wajalipa mtu, hao watu waliparticipate on a fair and just nomination. Na wamebwaga mabonyenye. So hata juzi wakati tuko Bomas, rais mwenyewe alisema these are the people nataka wakae na onyeshe sura ya Kenya. Na tu we were given that opportunity muonyeshe hiyo sura, na tukanominate president. Mimi mwenyewe nikapatiwa fursa ya kuzungumza ya deputy president akuwe running mate wa rais. Na they were very happy. Na ilileta mwamko mpya. Na ukiangalia kitu kama hii kitu inafanyika na jina kama Mwende Kiambu, inapatia watu hope. Inapatia vijana kwamba siasa zinaweza kubadilika, na hata wengine walio katika eneo hilo, hata kama siwa hiyo hilo eneo siwa Gikuyu, wanajua kwamba sisi tuna matumaini kwamba siku moja tutapata nafasi. Wakati ambapo mchujo umeisha na wengine wakakuwa independent, wengine wakaamua kutokea, mmebaki watu wangapi? Bado tumerudi na bado unajua kuna watu wengine walikuwa wanangoja tuumizane hapo kwa nyasi ndio watokelezee. So wametokelezea wengi. Bado race inaenda kuwa na around 15 aspirants ambao wanaenda kwa katika hiyo kiwanja Kinyang'anyiro na tunaenda kukazana nao kabisa. Ninaku wish all the best. Kama ulitoboa mchujo, ninaamini pia unaweza kutoboa katika uchaguzi ujao. Sasa incumbent taliopo, ni nini wewe unataka kufanya different kuliko yeye? Kitu ya kwanza ile ningependa kufanya, wananchi wanataka kitu tofauti participation. Hii pesa wakati na kutoka kwa kaunti, hiyo ni pesa ya wananchi. Ita wananchi chini. Na already tunajua shida ya kwanza ni nini pale mtaani. Barabara tengenezea wakazi wakao, 90% pale ni vijana. Na kijana anataka kitoka kwa nyumba, hataki kuonana na kitu cha matope, hataki kuonana na kitu cha vumbi. Anataka kirudi usiku. Kahawa ni 24 hour economy. Kahawa anataka kuona kitembea kutoka hapa mpaka hapa, anataka kuona light. Ah, vijana unaona wako pale Kahawa, wengi wanafanya kazi poa, wako na magari zao. Wanataka security ya gari zao, kama mtaa inaweza kuwa na gated community. Watafurahia. Kuna tuna dispensary pale watoto wanaweza kupatiwa nafasi ya dispensary na hospitali. Ila hata mtoto akiwa mgonjwa tunategemea sana pa private clinics. Kwa hivyo hamna dispensary ya serikali. And that is a function of county government. Kwa miaka hiyo yote. Hiyo yote ni function ya county government. Tutengeneze ka dispensary, ka delivery unit. Watu wanaweza enda. Watu wako wanapata nafasi ya matibabu yaliyo bora. Tutapumzika kidogo, ila tukirejea nitakupa nafasi kutupa manifesto ya kwako. Asante sana kuchagua kutegea Deliverance TV kiwa ni mdahalo wa siasa na milizi mtuko, na kama nilivyokuambia naye MCA mtarajiwa kule eneo la Kahawa Wendani kikuelezea. Kumbuka ni mjaluo tu, kitu cha ajabu ni kwamba ni mjaluo na akachaguliwa na Gikuyu, na hii ndio tunaita demokrasia. Sicheze mbali.